Ebana, hii ni Villa Park nyumbani kwa Aston Villa, ambako Aston Villa leo wamepata ushindi wa mabao mawili kwa moja dhidi ya Leicester City, mechi ya nusu finali ya pili ya kombe la Carabao. Sasa ninao baadhi ya Watanzania waliohudhuria mechi hii, wamekoni wengi, lakini miongoni mwa Watanzania hao ndugu yangu hapa anajitambulisha. Mimi naitwa Hussein Kova. Ndio Hussein Kova. Mshabiki namba moja, yani namba moja wa Samata. Mshabiki namba moja wa Samata. Umemuonaje mbwa na Samata leo akicheza hapa uwanja wa Villa Park? Kwa kweli, yani kama Watanzania, kwanza tuko very proud kwamba kwa kupata Mtanzania wa kwanza wa kujivunia ambaye anaweza akaonyesha mfano kwa wengine na Watanzania wengine wakaamini kwamba inawezekana kucheza kabumbu wapi? Ulaya. Kwa hiyo kwanza leo game ilikuwa game ya kwanza. Kwa hiyo kajitahidi, kusema kweli amecheza, lazima anabidi azoezoe kidogo wachezaji wenzake. Kwa hiyo tumpe muda. Yaani magoli yatakuja mengi sana. Kwa hiyo tumpe muda. Magoli yatakuja mengi sana. Muda, ndio, ndio. Kwa hiyo ndio. Bana, hayo ni maoni yake. Umemsikia Kova anakuambia tumpe muda, magoli yatakuja mengi sana. Basi hapa ndio nyumbani ambako Mbwana Samata atakuwa na tamba hapa. Unaweza kuona Villa Park ndio hii hapa, na hakika kabisa kibarua chake cha kwanza kimekuwa ni hivi leo dhidi ya Leicester, lakini tunaamini kabisa baada ya mechi hii ya kombe la Carabao, sasa tumuona kabisa katika mechi za EPL zenyewe zile, Mbwana Samata Popa akiendelea kutamba. Hapa ni nyumbani kwa Mbwana Samata, na Mbwana Samata Popa, wana wa Tanzania wote tunakutakia kila laheri katika safari ambayo umeianza sasa ndani ya klabu hii kubwa kabisa ya Aston Villa. Mimi ni kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge.